yale ambayo yameshinda mwanadamu kwa Mungu yawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor John Ngahu, kanisa ni Blessings Revival Center, mji wa Kigumo, county ya Kiambu. Siku ya leo nimekuja niweze kukuongelesha wewe ambaye umefika mwisho, wewe ambaye umejaribu mambo na yote imekushinda. Nataka nikusomee katika Luka 18 mstari wa 27. Jesus answered, na Yesu akajibu, God can do things that are not possible for people to do. Ya kwamba Mungu anaweza tenda mambo ambayo watu hawawezi kuyatenda. Nayo Yohana 14 mstari wa 13 inasema hivi, and if you ask for anything in my name, ya kwamba ukiitisha chochote kile kwa jina langu, I will do it for you, nitakufanyia. Then the Father's glory will be shown through the Son, ili neema ya Mungu iweze kuonekana kupitia mwanawe. If you ask me for anything in my name, ukiniitisha chochote kile kwa jina langu, I will do it. Huyo ni Yesu ambaye aliongea na akasema ya kwamba ukiniitisha chochote kile, mimi nitakupatia, ili jina la Mungu wangu aliye juu mbinguni liweze kuinuliwa. Na akasema ukiniitisha chochote kile kwa njia ya maombi nitakupatia. Luka 18:27, Yesu pia akasema ya kwamba Mungu anaweza tenda jambo ambalo mtu ameshindwa kulitenda. Nimekuja nikuongeleshe huko pale. Umejaribu mambo yamekushinda. Umejaribu kufanya biashara yote, hakuna ambayo inaweza kuinuka. Umejaribu kutengeneza familia, hakuna familia hata moja inaweza kusimama. Umetoka kwa boma moja, unaingia kwa boma ingine, na zote zinakuja kufika mwisho. Umejaribu kulea watoto, lakini wote unaona wanaenda kwa njia ambazo hazifai. Umejaribu kumtengeneza bwanako, umejaribu kumtengeneza bibi yako, lakini hata ukijaribu haya mambo yote, unaona yote unaishia kupata mambo mabaya. Nimekuja nikwambia kwamba yale yote ambayo yamekushinda, Mungu anayaweza. Kristo akasema, nileteni mizigo yote mizito, nami nitamtoa na nifanye kuwa wepesi. Nileteni mashida zenu zote, nami nitammalizia hizo mashida, nani muweze kuwa na maisha mazuri. Mungu yuko tayari kukubariki. Mungu yuko tayari kubadilisha maisha. Na nitakwambia hivi, kama Mungu wako ameshindwa, Mungu wangu hajashindwa. Na nataka uchukue hatua ya imani, nikienda kuomba na wewe, na maisha yako najua itabadilika. Wacha tuombe, na ili Mungu aweze kuwabadilisha maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru kwa sababu ya huyu ambaye anatizama kipindi hiki. Mungu wa mbinguni, kama vile uliniambia katika Mathayo 10:6-12, ya kwamba niende nikinena nikisema ufalme wako umekaribia, niende nikikutana na watu ambao wagonjwa, Mungu wa mbinguni, na waombea na wanapata kupona. Nikipatana na watu ambao wako na ukoma, na waombea na ukoma unaweza kuisha. Katika jina la Yesu Kristo, naombea huyu kila kitu ambacho kimeshindikana kwa maisha yake, naomba Mungu wa mbinguni na kikaanze kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Miujiza na ishara yote naitangazia maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Huyu nimembariki na nimesema ya kwamba sasa kuendelea mbele na mbariki katika jina la Yesu Kristo, tunaomba hata kwa Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema. Endelea kukaa kama Mungu, endelea kuinuliwa na Mungu. Na najua kuanzia sasa ukimwamini Mungu, maisha yako itaendelea kuwa mazuri. Majina yangu nirudia tena, ni Pastor John Ngahu, kanisa ni Blessings Revival Center, mji wa Kigumo, county ya Kiambu. Ukitaka kunipigia simu, naweza piga nambari 0715-619-700. Nirudia tena, 0715-619-700. Yale ambayo yameshinda mwanadamu kwa Mungu yawezekana. Yale ambayo yamekushinda kwa Mungu yawezekana. Shalom, shalom, shalom.
yale ambayo yameshinda mwanadamu, kwa Mungu yawezekana.